Sasa shika simu yangu. Nitapiga mara ngapi ndio ushike simu yangu? Unajua senta ngapi? Eh? Unajua senta ngapi? Nilikukataza hii mambo yako kukuja leta hapa. Leo utajua mimi ni nani. Utajua mimi ni nani. Na ngoja. Senta ngapi? Endelea tukukaa huko. Kaa. Hapa sangapi? Unakuja sangapi? Sasa hivi ndio unaamka. Actually nafaa kuwa naenda. Breakfast haiko ready. Nishaamka, nishavalia, nafunga tai actually. I'm almost done. Na sasa mwiko umelala nao ya nini? Ulipika hadi ukasahau. Lakini naelewa shida ziko nyingi sana by the way. It's time, eh? Unajua ni vizuri niende nikatafute. Maisha imekuwa ngumu sana. Eh? Vizuri ni kuwa on time. Siku hizi wa India wataki mchezo. Okay.
Kwani unarudia nguo? Eh? Ah, si kurudia nguo. Hii shati uone ni vile zinafanana na ile ya Wednesday. Unajua tukinunua hizi vitu ni ya Mugwangi, so mwezi jua. Hata hii koti ona label ni the same na ile ya Tuesday. Si ati narudia nguo. Mzee mzima kama mimi nani anaweza kurudia nguo? Na hii waya ni ya nini? Ama siku hizi umeamua zero crazy. Unajua tukatoka nje pia si mzuri. Ama una recharge mzee before mzee akabu. Onana jioni. Yo, what's up guys? Make sure you check our next clip. This is gonna be good. Yeah, man. Gotta be good.